الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبة الكرام، أما بعد، أوصيكم أولا ونفسي ضعيفة بتقوى الله تعالى، ولقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى وقوله الحق: إن للمتقين مفازا. ويقول كذلك: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. نسأل الله تعالى أن يجعلنا جميعا من المتقين ومن الفائزين في الدنيا والآخرة. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لولا ينهاهم الربانيون والأخبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. صدق الله العلي العظيم. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mbora wa viumbe Mtume alayhi salatu wassalam, natangulia mwanzo kabisa kwa kuwahusia na kuihusia nafsi yangu dhaifu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu watukufu katika iman, kwani bila shaka amefanikiwa mja alioishi juu ya takwa, sababu Allah subhanahu wa ta'ala haunganishi baina ya hofu mbili. Aliyeishi katika huu ulimwengu kwa makini na hofu ya akhira, basi Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma yake atampatia amani mja wake huyu yaumul qiyama, ambaye kwamba ataishi na akawa yuazembea juu ya akhira yake na akawa hana wasiwasi, hajali, basi yaumul qiyama huenda mambo yakawa mazito na khaufu ikawa juu, kwa sababu hakutanguliza khaufu ya hii siku wakati yuaishi maisha ya ulimwengu. Wakati alipokuwa yuweza akachagua ni kipi atakiogopa, ni kipi hatokiogopa, basi amefanikiwa mja ambaye kwamba kwa muda huu atachagua kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala, wala asihofu kitu chochote basi na Allah subhanahu wa ta'ala. Asihofu maskini, asihofu juu ya hali yake, asihofu juu ya mauti, asihofu juu ya binadamu wenzake, bali amhofu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie katika waja ambao kwamba hawamchi yoyote isipokuwa yeye, ili tupate mafanikio ya yaumul qiyama. Ikhwata alkiram, maudhui ya leo tazungumzia kutokamana na athari ya suala tulilolizungumzia juma lililopita katika darsa yetu hapa siku ya Jumamosi, wakati tuzungumzia kadhia ya masuala ya Summertide iliyokuwa Malindi. Bali hatutazungumzia Summertide leo, lakini tutazungumzia jambo ambalo kwamba ndio la kusanya hili na mengineyo, kwa sababu hili ni moja, walakini mambo ni mengi. Kwa hiyo tunalolizungumzia leo ni ile marigedi au sufuria mzima ambayo kwamba ya kusanya mambo yote kama haya. Allah subhanahu wa ta'ala asema: laula yanhahumur rabbaniyun wal akhbar an qawlihimul ithm wa aklihimus suht labisa ma kanu yasnaun. Allah subhanahu wa ta'ala yuwazungumzia maaskofu na makasisi
hii Allah subhanahu wa ta'ala yazungumzia kuhusu ahlul kitabi, hasa katika wale ambao kwamba wametangulia, walakini yakusanya kwa wale ambao kwamba wako leo, na ni indhar kwetu sisi kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yuatutolea mfano kwa waliopita ili na sisi tuchukue darsa. Yani tukiambiwa ya kuwa Allah subhanahu wa aliwageuza ashabu sabti kiradata wal khanazir kwa ajili ya masuala mawili makubwa. Kuna wa kwanza walifanya maovu, walifanya uvuvi siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mtihani kwa kuwakataza ndani yake uvuvi, na wakafanya na ikawa waendelea. Alafu sehemu ya pili ni wale ambao kwamba waliamua ni wao wamefanya, ni wao wataangamia, yatuhusu nini sisi? Hawakuwakanya, hawakuzungumza, hawakukanya yale maovu ambayo kwamba yalikuwa yafanywa. Allah subhanahu wa ta'ala alipoleta adhabu yake akawaokoa wale ambao kwamba walikuwa wanakanya maovu. wa akhadhat alladhina zalamu bi'adhabin ba'is, wakachukuliwa wale ambao kwamba wamedhulumu kwa adhabu ambayo kwamba ni mbaya, adhabu ambayo kwamba ni kali. Kwa hiyo adhabu haikuwapata wale ambao kwamba wanafanya peke yake, bali wale ambao kwamba walinyamaza. Ya akhi, mimi naingia msikitini na swali, funga, alhamdulillah, tabia zangu, siendi maklabu mimi, wala mimi si mzinifu, wala si mlevi. Bana, yani usuni makosa. Hakuna jambo hilo katika Uislamu, na hivi ndivyo twapewa mfano. Waliadhibiwa wale waliotangulia, ili tuambiwa sisi ya kuwa twahisabiwa sio kwa nafsi zetu peke yake, hata kwa yale maovu ambayo kwamba sisi twayaona kwa wengine, lau tutakuwa ni wenye kuyanyamazia na kuyaacha yakapita tu hivi hivi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hapa yosema, laula yanhahum arrabbaniyuna, lau hawakuwa wenye kuwakanya wale makasisi wal akhbar na maaskofu, an qawlihim al-ithma, kwa maneno yao maovu, maneno yao machafu, wa aklihim suhta, na kula kwao mali ya haramu, labisa ma kanu yasnaun, ni maovu yalioje waliokuwa wakiyafanya. Maovu qaulul ithm, uovu ni katika maovu kusema maneno machafu. Wa akli suhta, na kula mali ambayo kwamba ni ya haramu, ni katika uovu, ni katika machafu. Na kutokanya yale maovu pia ni katika maovu. Hapa hakuzungumziwi kuhusu yale maovu ya kuzungumza maneno mabaya na vile vile na kula mali ambazo kwamba ni za haramu, wazungumziwa na uovu wa kutokanya. Sasa katika unasara na uyahudi, Allah subhanahu wa ta'ala yuuhisabu kama vile ambavyo kwamba nature ya dini yao ilivyo. Kuna masuala ya ukasisi. Katika Uislamu hakuna ukasisi. Katika Uislamu yuasimama hapa khatib juu ya mimbar na yuashuka chini, yuaitwa na mtu ambaye kwamba ni shopkeeper, ambiwa shekhe, njoo ndugu yangu, una tabia fulani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hairidhii. Sivyo hivyo, aambiwa yoyote, yuambiwa mpaka alim na yule ambaye kwamba yuko chini yuasikiliza. Uislamu hauna ukasisi. Hakuna mtu represent watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika Uislamu, hakuna. Na ndio hata katika kuomba Mwenyezi Mungu, ruqya bora ya mtu kujifanyia nafsi yake, kwa sababu yuomba Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Sasa wewe ukija kwa ustadhi ukasema shekhi bana mfanyie kisomo, si makosa jamani, tuelewaneni sawa? Waweza ukafanyiwa ruqya sawa,
Wewe wajuaje kuhusu amali yake? Wajuaje kuhusu alaka yake na Allah subhanahu wa ta'ala? Wajuaje Allah subhanahu wa ta'ala yukupenda wewe kuliko Allah subhanahu wa ta'ala? Wajuaje dua yako ukimwambia Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia mara moja kuliko mtu mwingine? Yani sasa sisi tofauti na adiyan zingine wanao ukasisi, sisi hatuna ukasisi. Iko heshima, kuwaheshimisha wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuwainua watu hadhi kupitia ilmu yake na kupitia takwa. Kwa hiyo hapa wakahesabiwa wao, lakini sisi kwetu sisi, angalia Allah subhanahu wa ta'ala yuatuambia nini kuhusu al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, kuamrisha mema na kukataza maovu. Hii ndiyo sifa yetu ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametusifu nayo na akatupamba nayo na akatuenua nayo, walakin si sifa tu, bali juu yake ni majukumu. Allah subhanahu wa ta'ala asema kuntum, nyinyi hapa masakina na mfano wenu nyinyi katika mashariki al-ardhi wa magharibaha, kwa wote ambao kwamba wanakiri annahu la ilaha illa hu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora, the best nation. Hakuna mfano wenu katika umam, mumetolewa kwa ajili ya watu, linnasi, si baina ya watu. Ukhrijat, mumetolewa tayari baina ya watu, linnasi, kwa ajili ya watu. Nyinyi mwafanya kazi gani kwa hao watu? Ta'muruna bil ma'ruf, nyinyi muamrisha mema, tanhauna 'anil munkar, na munakataza maovu, wa tu'minuna billah, nyinyi juu ya haya yote mwamuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata alkiram, sasa katika hii amri, katika jambo la kuamrisha mema na kukataza maovu, ni amana mzito, amana ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hii amana akajalia baina ya umam kuna waja wake aliwainua wakawa anbiya wa rusul, manabii na mitume, kwa ajili ya hii amana, si kwa jambo lingine. Wametumwa kwa watu kwa ajili ya kuamrisha mema na kuwakataza maovu. Kwa hiyo ni amana ambayo kwamba ni mzito, ila pamoja na hayo, katika hiyo amana mzito na katika hayo mambo mawili, kuna moja ambalo kwamba ni thakili zaidi, nalo kukanya maovu. Yani akhi, kuamrisha mema ni amana mzito, ni jambo si rahisi, ni jambo zito, walakin kukataza maovu, ili shekhe, ni athqalu min al-akhar, ni zito kuliko lile ambalo kwamba la mwanzo. Hili la kukanya maovu huwa laleta mkwaruzo zaidi katika mujtamaa wowote. Kwa sababu gani? Kuwasukuma watu katika khair ni kujenga ada na kuitilia nguvu ada, yani mtu hafanyi na ukamsukuma ikawa yuafanya. Kwa hiyo mtu kujifunza tabia ni swala rahisi, kujifunza tabia. Mtu kuacha tabia, hapa ndio huwa kuna kasheshe. Mtu kuacha tabia huwa ni jambo zito, kwa sababu ya kwanza kama tulivyosema ni kujenga ada, ya pili ni kuvunja ada. Mtu amezoea na ukawa ni mwenye kumuondoa katika mazoea yake haya, kwa sababu mtu akizoea jambo huwa yuko katika comfort zone na lile jambo, yani akilifanya yufurahi, ndio kawaida kwake yeye, ndio maisha kwake yeye. Sasa kulivunja lile jambo huwa na kazi zaidi, kwa sababu kuamrisha watu, kwa mfano, aminu billahi, muaminini Allah subhanahu wa ta'ala. Shika hata nasara bana, beba na atakaniwa muamini Mwenyezi Mungu, atakwambia nini? Mimi naamini Mwenyezi Mungu. Alafu mwambie wala taqulu thalatha, usiseme utatu. Shekhe, hapo una vita na Kristo, una vita.
aminu billahi, atakwambia naam. Mimi atakwambia mimi si kafiri, mimi naamini Mwenyezi Mungu, naamini uwepo wa Mwenyezi Mungu, I believe in God. Mwambie basi wachana na Trinity, wacha muonye na Trinity. Mwambie wala taqulu thalatha. Hapa ndio yanaingia matatizo. Vile vile utakuta baina ya Waislamu suala la kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka na atalipiga makamama, wala tushriku bihi shay'a. Hapa ndio balaa. Ima ni shirki ya kinidhamu, ya kushiriki katika nidhamu ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haziridhii, ni kushiriki katika sheria ambazo kwamba si za Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa mtaanza kukosana na Muislamu na hataki kukusikia. Ama ni ushirikina wa kwenda kupiga ramli, hataki kukusikia. Yani sio kwa hamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, yu muamini, walakin katika masuala ya kukanya maovu, hapa ndiyo inakuja matatizo. Hata Makureishi asada, Makureishi waliompiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwa na pingamizi ya kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili walitambua. Kwa hiyo kama hawakuwa na pingamizi, vita vyao na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwa nini? Kama wao walikuwa hawana pingamizi na Allah subhanahu wa ta'ala, khaliqu samawati wal ard wan nasu jamia, mbona ikawa wampiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam? Angalia Allah subhanahu wa ta'ala asema, qul liman al ard wa man fiha in kuntum ta'lamun, sema hii ardhi ni ya nani na vile vyote ambavyo kwamba viko katika ardhi, kama nyinyi mwajua. Hebu semeni hii ardhi ni ya nani, huu ulimwengu wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala asema nini? Sayaquluna lillah, watasema hii ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qul afala tadhakkarun. Ya jamani, hamtambui? Basi amtie akili. Ardhi simwasema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qul man rabbus samawati wal ard, qul man rabbus samawati as-sab'i wa rabbil arshil azim. Semeni haya maswali. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia sema, waulize hao Makureishi, semeni nani ambaye kwamba ni mola wa mbingu saba na mola wa arshi ambaye kwamba ni kubwa? Sayaquluna lillah wa sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Watasema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mbingu saba hizi za Allah subhanahu wa ta'ala, arshi kubwa, arshi tukufu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qul afala tattaqun, basi sema Muhammad, jamani, hamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo vita vya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Makureishi vilikuwa wapi kama wanakubali na wanakubali juu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni muumba? Vita vilikuwa hapa, innakum wama ta'buduna min dunillah hasabu jahannam antum laha waridun. Nyinyi pamoja na mnavyoviabudu basi na Allah subhanahu wa ta'ala ni kuni za motoni. Hapa ndio kulikuwa na vita. Lau kana haulai aliha, lao hawa ingelikuwa miungu hawa. Sasa ni kuonya sasa, kusema hawa si miungu. Lau kana haulai aliha ma waraduha, hawangewapelekea mkaingia motoni. Wa kullum fiha khalidun, wao pamoja na miungu wao wote watakuwa ni wenye kukaa motoni milele. Vita ya sada havikuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu walikuwa wanaamini, na hata ukamshika mtu yoyote leo nakwambia kweli Mungu yuko. Tatizo, afara'aytumul lata wal uzza, mwamuona huyu Lata na Uzza kuwaponda hawa miungu. Wa manata thalithata al-ukhra alakum adh-dhakaru wa lahu al-untha tilka idhan qismatun dhiza. Hapa ndiyo vita vinavyokuja, na asili ya imani yenyewe ya Kiislamu. Mtu akiwa yuasilimu yuatamshwa maneno gani? Yuatamshwa maneno gani? La ilaha illa Allah. Yaanza na inkar, kukataa la ilaha, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Jambo zito zaidi mwanzo huwa ni kutoa zile takataka, hata kuliko kuelekea katika usafi ya sada. Faman yakfur bitaghut, ambaye kwamba atakufurisha taghut, chochote ambacho kwamba si Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wa yu'min billah, akamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wala ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Naam, ikhwata alkiram, yaweza kuwa rahisi kuamrisha watu wawe ni wenye kuoa, watu usikia raha bana. Yani watu wakae hapa alafu wasikie fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa, yani yale talata, oweni kwa kile ambacho kwamba chawaridhisha katika wanawake, 2, 3, 4. Msipoweza basi hata mmoja oweni. Matatizo yatakuja katika wala taqrabu zina. Na hapa sasa ndio utaanza kuwa na matatizo na watu. Yani ikiwa sasa tupo wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, sawa tutaoa shekhe, tutaoa, lakini sasa swala la zina watu hawataki liingiliwe, kwa sababu watu wataka juu ya kuoa pia na kuzini juu yake wafanye nini? Wazini ndani. Na hapa ndio amri na kuwa mzito kuamrisha. Ikhwata alkiram, vikao vya dhikr yaweza ikawa jambo rahisi, kawaita watu katika madarsa, watu wakaja na wakasikiliza durusu, kujaa tu mashallah, na ni jambo zuri na lenye kusifika. Lakini suala la kuwakataza watu vikao vya maskani na kuzungumza maneno ambayo kwamba itakuwa maovu yasiyokuwa ya faida, hapa ndiyo vita huanzia. Ya sada, kuamrisha watu kutoa na kuwasaidia maskini, huweza ikawa ni jambo rahisi kuliko kuwazuilia watu na riba na kuwaambia jamani, achaneni na riba na mikataba ambayo kwamba si ya Kiislamu, msiingie katika biashara hizo. Hapa lazima kutakuwa na mkwaruzano. Suala la kukanya watu ada ambazo kwamba wamezizoea ni suala gumu. Ikhwata alkiram, nani asiyejua leo sisi Waislamu, lakini hata harusi zetu zataka kusilimishwa. Harusi zetu tunazozifanya zataka kusilimishwa, yani za kikafiri kafiri, kwa sababu Uislamu waamrisha ghera. Sisi katika harusi zetu, hii ni usiku mwa nafsi, siwaambii kuhusu yani kwa ustadhi Sheikh Khatibu yatupaka, la, haya mambo yako kwetu na kwenu na sote twayajua. Allah subhanahu wa ta'ala yuamrisha ghera. Sisi binti ambaye kwamba amejistiri miaka yote, mutanaqiba, mutahajiba, ndio siku ile ambayo kwamba sasa ndio ghera yatakaniwa izidi zaidi, kwa sababu yuenda husishwa na mtu mmoja peke yake. Watu humfungua kwa watu wote waone, kachorwa vizuri, akapamba mapambo ya mumewe yakaonyeshwa kwa kila mmoja. Jaribu kukanya ya akhi, uangalie ile vita ambavyo kwamba utasema wadini na watu ambao kwamba makafiri, walakini ndani yake kuna watu ambao kwamba mashallah wamekita katika dini, na utapigwa vita wewe. Nani asiyejua Mtume sallallahu alaihi wasallam antuamrisha sisi na jambo la kuficha posa na kutangaza nikah. Muonaje posa zetu leo zafanywa maholi? Haswa posa siku hizi sherehe, fanywa maholi, yani mazawadi pale na mavideo yakachukuliwa ikasambazwa, yani posa kama posa, engagement party. Na posa swala la siri, yaja familia yazungumza, basi yale maneno mpaka mwisho wafikiane nikah bana tarehe fulani mwezi wa 8. Jamaa yaja atangaziwa msikitini, wewe jamani, nawaomba muje nikah ya binti yangu, nikah ya kijana wangu, tuweni pamoja hapa na katika walima. Nani antutuma sasa? Huwa tufuata sunna ya nani tukija tukifanya yale mambo? Jaribu kukataza watu uone. Yani ikhwata alkiram, leo ukitaka kuwa mzuri kwa watu,
na ukitaka kuwa wale wenyewe huwa wasema ni wale mashekhe ambao kwamba anakuambia bana, huyu mashallah huwa ana vitu, usichoki kumsikiza. Wewe ikiwa wasikiliza watu na kila time unachokisikiliza cha kuridhisha huwa mambo mawili, wewe mashallah unjisongeza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huenda ikawa unjisongeza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ikizungumziwa kuhusu jambo ovu wafurahi kuwa hauko karibu nalo, na likizungumziwa jambo zuri wafurahi kuwa uko pamoja na lile jambo zuri. Ima ni hivyo au haya yanayozungumziwa huwa yafuata hawa za nafsi zako, ndio maana wafurahi. Na sivyo watakaniwa ukisikiliza huo usikie kitu ambacho kwamba pale cha kugonga cha usikie ya kuwa umegongwa mahali. Lakini ikiwa wewe wasikiliza na wafurahi tu, kuna matatizo. Ni moja kati ya haya mawili, huenda ikawa uko juu ya kheri mashallah, na Mwenyezi Mungu aipokee kama itakuwa ni mtu yuko juu ya kheri, au labda kinachozungumziwa wewe wafuata kile ambacho kwamba wewe cha kufurahisha tu na haupendi kukanywa. Sasa hivi ndivyo ambavyo kwamba umma unakuwa unaelekea mpaka haya masuala yatokea. Taona Muislamu yasema bana, fuata maisha yako, fuata maisha yako. Watu wamenii, watu wanatembea uchi, shekhe kunani? Basi mjue kama ni Allah subhanahu wa ta'ala akileta basi, akileta adhabu, wa naudhu billahi min ghadabi. Sisi hatuombi yani Mwenyezi Mungu atuchukue kwa adhabu yake, sisi tuomba siku zote rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na masuala ya kukanya ni kama vile ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza wakati yuzungumzia kuhusu ashabu sabt, kwa sababu mmoja katika lile kundi lilisema lima ta'idhuna qauman lahu muhlikuhum au mu'adhibuhum adhaban shadida, mwajisumbuana nini kukanya watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu atawaangamiza au atawaadhibu adhabu ambayo kwamba ni kali. Sasa mwajisumbuana nini? Watu wankwenda zao huko, kama ni Binit Baobab zama ni Samata zama wapi, shekhe wajisumbuana nini? Wakini hisabu yao qalu ma'dhiratan ila rabbikum, ni kupata udhuru kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiambiwa wewe ulishuhudia, wewe ulikuweko wakati ule jambo fulani likiendelea, ulifanya nini? Ya Rabbi, mimi nilizungumza hapo wenye kusikia, lakini mimi nilisema, niliweka status hapa, niliposti Facebook hapa, nilikutana na mtu nikamweleza, nilikuwa baina ya watu nikawaambia hili jambo makosa, Mwenyezi Mungu haridhiki. Basi juu ya wao kufanya au kuacha, ya Rabbi haiko juu yangu, rahmatan ya Rabbi, ma'dhiratan ila rabbikum wala'allahum yattaqun. Wale ambao kwamba wafanya machafu haimaanishi basi huwa ni hivyo, hawezi kurudi nyuma. Jamani, kila mmoja yuweza akatoka akawa mwema, akawa muovu na muovu kabisa, akawa mwema kuliko mtu yoyote. Mbona tu katika Uislamu wetu tu tuna Umar bin al-Khattab katika kusilimu kwake alikuwa yuenda kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, na shari ya juu zaidi kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini hatutii akili bado Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya maadui zake wakali? Akaomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, basi utie nguvu Uislamu kwa mmoja baina ya hao wawili, akitarajia imma Abu Jahl ama Umar bin al-Khattab. Abu Jahl ambaye kwamba Amr bin Hisham mpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam bado yomwombea dua. Khalid ibn al-Walid, Khalid ibn al-Walid yeye ndio aligeuza mizani ya ghazwat Uhud. Jamana, akili na akili yake wakati ule yuko katika upande wa makafiri, akawa ni mwenye kuwageuzia kibao Waislamu, watu wakapigwa kichapo. Na katika hivi vita ndio kukasambaa mpaka uvumi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuawa. Khalid ibn al-Walid, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuatuma na barua wakati wa fathu Makkah ipelekwe kwa Khalid ibn al-Walid. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, bana Khalid, bana mimi najua wewe ni mtu ambaye kwamba mimi najua Khalid ni mtu ana akili sana, kivipi mpaka sasa hajaweza kutambua ya kuwa Uislamu ni haki? Bado mtu kama Khalid Mtume sallallahu alaihi wasallam yomfuata na kumpatia da'wa. So haimaanishi leo watu wakiwa katika uovu
uwapite uangalie kwa nadharatul isti'la, kuonyesha hawa watu wamepotea. Waja msikitini, waona ndugu zako wako mitaani wafanya nini, wakumbushe. Gea nao kwa uzuri, wana umri waenda ya akhi, umeishi miaka mingapi? 20, 30, 40. Wewe ushapiga karibia nusu sahihi au chini ya nusu, au watarajia utafika 100 bana. Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, cha mambo maskani bana. Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwambie kwa moyo ambao kwamba ni mzuri, huenda akawa mwema hata kukuliko, huenda ukaingia peponi kupitia yeye. Huenda akaja akatangulia peponi akasema, ya Rabbi, kuna mtu ambaye kwamba mimi nikiwa juu ya batil alikuwa yuanifuata na ukaniongoza kupitia yeye, na ukaingia peponi kupitia shafaa ya mtu ambaye. Kwa hiyo ma'adhiratan ila rabbikum ama la'allahu yattaqun. Kwa hiyo tusiache al-amru bil ma'ruf, na juu yake tusiache an-nahyu 'anil munkar. Tuzungumzie iwe ni mambo mawili tufae mbele Allah subhanahu wa ta'ala, tujitoe katika lawama, au vile vile huenda wakarudi nyuma na wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La kusikitisha mkuwa sisi huwa tuogopa lawama ya wao kutuona sisi wabaya. Na siseme sije akaniona. Wewe hauangalii anapokuona Allah subhanahu wa ta'ala. أقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم لجميع المسلمين، استغفروه إنه هو البر الكريم وهو الغفور الرحيم. كل جميع استغفر الله. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله إدغاما لمن جاهد به وكفر، وأشهد أن محمدا سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله من سماع الله وفضول الخبر، وتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، وقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ورضي الله تعالى عن كل أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين يا رب العالمين. وانصر إخواننا المستضعفين في قطاع غزة وفي السودان وفي الصومال وفي سوريا وفي إيران وفي لبنان وفي اليمن وفي كل مكان، وعجل لنا بنصرك، وعجل لنا اللهم بعودة الخلافة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا برحمتك ارحم الراحمين. فرج على المؤمنين، وقنا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.